Sawa, mimi nawashukuru Wakenya wenzangu. Kwa majina mnanijua kama mjukuu ya bunduki AK47. Yangu ni machache, tena machache mno. Nataka niongee nimuongeleshe Rais wa Jamhuri wa Kenya Bishop William Samoei Arap Ruto. Nabii wa ya wa Kenya. Nabii ya Central. Nataka niwaambie Mr. President hivi. Kuna maandiko pale Isaiah 16 mstari ni 10-12. Ambaye anasema hivi. Kama ayo kidogo ambaye nimekupa, uwezi kuwa mwaminifu nayo. Je, yale mengi utakuwa kweli mwaminifu? Hii ndio jibu kwa NHF ambao unasema ni 200 unataka kuwe 6%. Hautaona kama ile ndogo nimekushinda kumanage, umeshinda kukua mwaminifu, haitakuwa. Kwanza sasa hiyo 200 tutatoa. Iko wapi? Hii haiwezekani. Cha pili. Hii pesa ya 50 billion asla fan. Ulituambia juu ya magari hapa Jakaranda, mali kokote. Haitakuwa na riba. Sasa ndio umegundua pesa ya serikali ya lazima kuwe na riba. Utapeli mkubwa ama sio utapeli? So unataka kuuliza wana Wilbaro ambao juzi walikuwa nakimbishwa pale town ukawagusa melo na mayai. Mulisema ni Mungu. Sasa hiyo ndio Mungu wenu, mkule Mungu wenu ambao mlitaka. Kwa sababu kama unatuambia lazima kuwe na riba na si pesa ya serikali kila mtu atapewa, my friend, utapeli. Raila Odinga sio mtapeli. Uhuru Kenyatta sio mtapeli. Uhuru Kenyatta kama imekwambia ni saa 8 ni kama msichana. Akikwambia ni saa 8 lakini yeye ni mtapeli. Alitutengenezea. Akisema bahari ya ile bahari ya nini ya Kisumu itafanywa karabati, imefanywa karabati kwa mwaka moja. Yeye ni iko wapi? Sasa hii mnakuja na propaganda ya SGR ambayo nyinyi wenyewe mlipewa tenda na hii SGR na hii serikali. Sasa sasa ndio mnataka kutupiga Kiswahili. Tunajua ya kwamba tunataka pesa ya asla. Tunataka stima mulituahidi, tunataka manyumba ulituahidi, tunataka unga ambao ulituambia sio kwa mwaka moja, ilikuwa ni siku 100 ambayo ni Disemba mwaka huu tarehe 23 2022, si 2023. Hiyo unga tunataka kukula naye Christmas, Mr. President. So wacha kutupanga, tutakupanga. Na sana sana wale watu wa Central. Ile mtoto ya maandamano mlikuwa nayo juzi, hiyo ni mtoto ya maandamano, si mjukuu, ni mtoto ya maandamano, my friend. Mtajua kuandamana kwa Israeli yenu. Si majority leader ni nani? Chungwa. Ambaye akiamuka asubuhi akili yake naona tu Raila Odinga. Raila Odinga si agenda ya UDA. Raila Odinga si agenda ya William Ruto. Fanyeni agenda zenu. Mwachane na Raila Odinga. Kama kazi mlipewa na Joshua Kamago, mfanye kazi. Sio sisi. Sisi tunataka pesa ambayo tuambie ni 50 billion. Tulete 50 billion ya Wakenya. Na kama mtampea pinzani, mpelekeni Central na Rift Valley. Mwapea hiyo 50 billion. Ndio tutoamini. Lakini mambo ya PR, sijui SGR. SGR tutaka kujua. Wengi wenu mlifaidika pale ndani. So saya huyu unda mnatuambia nini? Na nyinyi hii ni Jubilee ngapi? Si ni Jubilee 2. Jubilee 1 ilikuwa ni Uhuru Kenyatta. Jubilee 2 si ni UDA. Sasa ni mnatuambia nini? The same hiyo Jubilee ambayo unatuambia mlikuwa ndani. Mlijua haya yote ikitendwa. Sasa ndio mnakuja kujaza magazeti. Hakuna kweli mnatuambia, my friend. Fanyeni kazi.